katika barabara ya Kangundo, eneo la Njiru mjini Chokaa. Wakazi wa eneo hili walifurika kujinyakulia unga baada ya lori lililokuwa likisafirisha unga kutoka Ruai hadi Kayole kupata ajali. Maafisa wa usalama walifika baadaye kutawanya umati uliojifaidi na ajali hiyo. Mheshimiwa katika vile vitengo. Katika kaunti ya Kilifi, gavana Gideon Mungaro aliandamana na naibu wake ametishia kuachisha kazi wafanyakazi wa kaunti hiyo ambao wanazembea kazini. Haya yalijiri katika hafla ya kusaini mkataba wa utendaji kazi wa mawaziri wake katika afisi yake rasmi mjini Kilifi. Mungaro aliongeza kuwa ataendelea kufanya mageuzi katika serikali yake hadi pale wananchi wa Kilifi wataridhika na utendakazi wake. Mkienda hii mkutano nafanya na nyinyi hapa, mkafanye yenu huko kwa department. Namwambia mfanyakazi gavana amesema sasa hakuna wale watu wanaenda wakiangalia angalia nyuma. Tunataka watu tuende tufanye kazi pamoja. We need to mobilize resources in this county. Tuko na pesa nyingi haziokotwi ama sikokoto watu wengine na feri zao za mfukoni. So we must have a strategy. Haya kijiri katika kaunti ya Kiambu, mkewe naibu rais Dorcas Rigathi amesihi serikali za kaunti kuweka mikakati thabiti ili kukabili janga la ulevi miongoni mwa vijana. Hii ni kiwemo kudhibiti utoaji wa leseni za biashara ya kuuza pombe. This is even a security team. Kilio kimesikika. Akihutubia vijana 600 waliokuwa waraibu wa pombe kutoka maeneo ya Witeithie, Kalimoni na Theta katika eneo bunge la Juja hiyo jana, Dorcas alisema kuwa maduka ya kuuza pombe hayafai kufunguliwa karibu na shule. Kuna TVET ziko huku, si ndio? Na kuna kazi ambazo mnaona zimetayarishwa ya hizi affordable housing. Ningetaka tuende to deposition. Tuanze kufanya kazi ambaye ni ya kuunda madirisha, milango, nini. Alafu hii rangi nimeona tumeanza tayari. Tutawasaidia tuone vile tutaanza kutengeneza rangi ambaye ni sawa, ambao housing wanaweza fanya nini? Nunua. Wanani ataja wera toha. Sakina Rashid, Runinga ya K24.